Karibu sana wenzangu lunch. Ni kidogo tu. Lakini tunashukuru Mungu ametujalia angalau hii. Ni mwema. Si mnajua tunafunga kama tujifunze kushukuru kwa kila kitu. Kanachoma. Kanachoma. Sasa kwa kangachoma kwani ulikuwa unapika na steam alafu expect kitakotanguja kikiwa baridi. Jatoka kwa fridge. Vile nilikuwa nimesema Mungu ni mwema. Karibu tushiriki. Asanteni sana. Karibu lakini kidogo. Amina.